Waomba mkae chini washangaze kwa sababu mwili wangu ni adui yangu namba moja maisha. Hata mambo yale mispend ufanya na jipata na yafanya sana sana tama mbaya ndani. Na imeandikwa nikitamani nisha iba nikikasirika nisha uwa usherati ni kwa macho tu. Chovo la wanzi na sazewe biange vyo nambi kule kedomu gugugunsto weride bambi tikula mukama. Lazima niwe mushindi wako ata kama hali na kala zaro amekufa. Nimekata Lazaro limufufua Yesu. Kwa nini ni mimi? Yeah. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Kwa nini ni mimi? Yeah. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Auntie, uncle. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Auntie, uncle. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Usife moyo, kuna sababu ni kwa nini. Baba nakujali, anakupenda jinsi ulivyo. Jitie moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Usilie juu Yesu yupo pamoja nawe. Alikufa msalabani ili uokolewe. Hakuna lisilowezekana kwake. Nyenyekea wewe utaona jibu lako. Tuliza moyo wako. Kwa nini ni mimi? Yeah. Relax. Kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Kwa nini ni mimi? Yeah. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Auntie, uncle. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Auntie, uncle. Relax, kuna sababu ni kwa nini. Hata kama hali nakaa Lazaro amekufa. Relax, kuna sababu ni kwa nini.